katika hizo tushatoa tayari shilingi milioni 20, zimebaki milioni 40 pia zitapelekwa kwa shule. Tunataka kuomba wasimamizi wa hizo shule na wale board of governors na wengine ambao wako wengine wako na kasumba za siasa, tafadhali tusicheze siasa na maisha ya watoto. Ikiwa pesa tumelipa kama Lamu Girls tumepeleka milioni 3, hakuna sababu yote mtoto kufukuzwa. Na tushawapa undertaking kwa pesa nyingine zikija zile milioni 40 tutawapelekea sehemu yao na watoto watalipiwa. Inaonyesha ukosefu wa heshima na akili pia, ukosefu wa akili kwamba tunapeleka mtoto nyumbani sababu ya pesa na pesa zipo. Mwekewa shule na serikali kwamba pesa zitalipiwa. Kwa nini shule ni yenu hiyo? Shule ni ya wananchi na shule ni ya serikali vile vile, mshahara inalipwa na serikali. Kwa hivyo mheshimu serikali, mkiambiwa pesa inakuja, mwatoe watoto waendelee kusoma.